Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama kupitia Sibuka TV na Lindi FM. Ninayo furaha sana kukaribisha usiku wa leo kwa neno letu la habari njema. Ninamshukuru Mungu sana kwa kukulinda na kukutunza hata usiku wa leo. Hebu tunapoenda kuanza, funika macho yako tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu uliye mwema, Baba yetu uliye mtakatifu sana, niko mbele zako Mungu pamoja na wapendwa wangu hawa wanaonitazama na kunisikiliza. Asante kwa sababu umetulinda wote mchana kutwa na usiku wa leo umetukutanisha pamoja ili tusikie neno lako. Neno lako ni nguvu yetu, neno lako ni uzima wetu, neno lako ni chakula chetu. Neno lako linatuwezesha kuishi na kutembea katika mapenzi yako. Usiku wa leo Baba, nenda ukaseme nasi kupitia Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Usiku wa leo, ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, tutaenda kusoma neno kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo. Mlango ule wa 4, tutasoma mstari wa 6 hadi wa 8. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo, mlango wa 4 na mstari wa 6 mpaka wa 7. Na kichwa cha somo letu kinasema, unajizoeza kwa mambo yapi katika maisha haya? Unajizoeza na mambo yapi katika maisha haya? Ndio somo letu. Naomba nisome katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Timotheo, mlango wa 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwapo baadaye. Naomba nirudie mstari wa 7 na wa 8. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwepo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuambia, somo letu usiku wa leo tunajifunza somo linalosema unajizoeza na mambo yapi katika maisha haya? Unajizoeza na mambo yapi katika maisha haya? Neno kujizoeza lina maana ya kufanya mazoezi na jambo fulani mpaka liwe tabia yako. Neno kujizoeza maana yake katika maelezo ya kawaida ni kufanya mazoezi juu ya jambo fulani ili uzoee liwe tabia yako. Kwa mfano, unaweza ukaona wachezaji wa mpira kwa timu kubwa, hata timu ndogo, KMC labda, au Yanga au Simba au netball ya kina mama au basketball au mchezo wa riadha, wote hao wanariadha huwa wanafanya mazoezi ili kusudi kule kukimbia kuwe tabia yao. Kama anataka aende kwenye mashindano ya kimataifa au ya kinchi,
ili awe mchezaji mzuri na asikose namba, ni lazima afanye mazoezi mara kwa mara. Tena huwa wanawekewa ratiba ya mazoezi, wakati mwingine mapema asubuhi, labda masaa 3 kuanzia asubuhi mpaka labda saa 4, wakati mwingine jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12, kila wakati. Tena wenyewe wao wana michezo kwa sababu ya kutaka kushinda. Wakiwa na mashindano mbalimbali, wanaweka hata kambi za mazoezi. Wanahama majumbani mwao, wanaenda mbali, wanapiga kambi labda na wiki 2. Mara nyingi watu tunasikia timu yetu ya taifa labda inaenda Misri, inaenda Morocco, inapiga makambi kule hata wiki 2, wiki 3. Inafanya mazoezi ili kusudi iwe katika hali njema ya kuweza kushiriki mashindano, na si kushiriki tu, kushindana na kupata taji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika somo hili Paulo anamwandikia mwanae wa kiroho Timotheo, na Timotheo huyu yeye baba yake alikuwa ni Myunani, lakini mama yake alikuwa ni Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na bibi yake pia. Sasa alipoamini, Paulo alimwomba wakati fulani aende akasimamie kanisa lililokuweko Efeso. Kule Efeso kulikuwa na mafundisho, watu walikuwepo walimu waliokuwa wanaleta mafundisho ya kigeni, mafundisho yaliyokuwa kinyume na imani, mafundisho ambayo Paulo hakuachia wale wa Efeso. Kwa hiyo akamwomba Timotheo huyu aende kule kwa ajili ya kuzuia au kukabiliana na wale walimu wa mafundisho ya uongo. Kwa hiyo katika maelekezo mengi aliyompa, mojawapo ni hili. Anamwambia jizoeze, jizoeze kuwa na maisha ya utaua. Labda nisomee mstari wa 7. Bali hadithi za kizee zisizokuwa na za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utaua. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utaua hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwepo baadaye. Kwa hiyo anamwambia ajizoeze, afanye mazoezi ya utaua katika maisha yake, kwa sababu utaua una faida. Ukijizoeza na mambo ya utaua, nitakueleza baadaye nini maana ya utaua. Ukijizoeza na mambo ya utaua, kuna faida ya kuwa na uzima katika maisha haya na maisha yajayo pia. Kwa anamwambia ajizoeze, afanye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitaka kuendelea vizuri, labda nikwambie utaua ni nini. Utaua ni hali utaua ni hali ya kumcha Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ni hali ya kumcha Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha yanayomfurahisha Mungu, kuwa mtu mwema mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na kumcha Mungu kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Huo unaitwa utaua. Sasa hapa Paulo anamwambia mwanae, maana kwa Waefeso walikuwa wana mafundisho ya ajabu. Waliingia watu, wanawazuia watu kula vyakula vya aina fulani fulani, wakawa na mafundisho ya aina fulani fulani. Sasa Paulo akamtuma Timotheo mwanzo wa kanisa la Efeso kule, akamtuma Timotheo ili akakabiliane nao, kuzuia hayo mafundisho. Labda ningesoma ule mstari wa kwanza
waraka wa kwanza hapo wa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 3, ningesoma ili uelewe ninachotaka kukisema. Timotheo wa kwanza 1:3 anasema, kama vile nilivyokusii ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo. Kwa hiyo Timotheo alitumwa na Paulo kwenda Efeso kwa ajili ya kukabiliana, kuwazuia watu waliokuwa na mafundisho ya uongo. Akamwambia uende kule ukawazuie, kwa sababu hayo mafundisho yao yanaleta maswali, ubishi, hayana faida, hayaleti madaraka ya Mungu katikati ya kanisa la Mungu. Sasa pamoja na hayo yote anamwambia ajizoeze maisha ya utauwa, yeye mwenyewe afanye bidii kumcha Mungu na kuwa na maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Haleluya. Utauwa umeelezwa katika Biblia sana. Tulikuwa na watauwa kama kina Kornelio. Biblia inasema Kornelio alikuwa ni mtu mtauwa mwenye kumcha Mungu daima na kutoa sadaka daima. Hiyo ndio maana ya utauwa. Alikuwa anamcha Mungu na kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Hiyo ni hali ya utauwa. Ila alikuwa hajamjua Yesu Kristo, alikuwa hajaokoka. Ndio maana baadaye alipoendelea sana, malaika wa Bwana alimtokea akiwa katika hali ya kumcha Mungu huyu Kornelio. Biblia inasema alikuwa anamcha Mungu. Saa 9 malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika kwa Mungu na kuwa ukumbusho. Sasa tuma mtu kwenda Yafa akamwite Petro, naye atakwambia ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utauwa ni hali ya mtu kujitoa, kumcha Mungu, kumtafuta Mungu na kuishi maisha yanayompendeza. Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu, ila alikuwa hajamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akina Ayubu walikuwa watu watauwa, wacha Mungu katika kipindi chao, na akepukana na uovu. Kwa hiyo kuwa mtauwa, alipokuwa anaambiwa hapa, Paulo alikuwa anamwambia Timotheo ajizoeze, afanye bidii, adumu katika maisha ya utauwa, maisha ya kumcha Mungu kila wakati. Ambia jizoeze. Kwa hiyo kujizoeza manake ni kufanya mazoezi, ni kujenga tabia, ni kudumu katika tabia ya, kama ni mtu wa Mungu, tabia ya kuomba, tabia ya kukesha, tabia ya kufunga, tabia ya kutoa, tabia ya kutembea na Mungu kwa maisha yanayompendeza yeye. Huko ndiko kujizoeza katika maisha ya utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo somo letu linasema unajizoeza na mambo yapi katika maisha haya? Kwa nini Paulo alimwandikia Timotheo ajizoeze na maisha ya utauwa katika wakati wake? Kwa nini? Nilikuwa nasoma nikashangaa sana. Ukisoma waraka wa kwanza huu wa Timotheo mlango wa 3 mstari wa 16 ndio utajua kwa nini Paulo alikuwa anamwambia Timotheo ajizoeze na maisha ya utauwa. Maisha ya utauwa ni siri kubwa. Ni siri kubwa. Utauwa ni siri kubwa. Nimekutokeza kidogo. Kornelio alikuwa anamcha Mungu na kutoa sadaka na kumwomba Mungu daima. Alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa watu. Alikuwa ni mtauwa, lakini alikuwa hajafikia kiwango cha juu cha utauwa, cha kuitwa mtakatifu wa Mungu, cha kuitwa mtu aliyeokoka, mtu aliye mtakatifu, mtu mkamilifu mbele za Mungu. Ndio maana aliambiwa atume
watu kwenda Yafa kumtafuta Petro ili aje amwambie yaliyokuwa yamepungua kwake. Wewe nikusomee waraka huu wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu anaposema tujizoeze na utauwa, anamaanisha kwamba tuelewe yani katika kujizoeza kwetu tutaelewa siri ya utauwa, maana sio hivyo unavyofikiri. Utauwa hauishi mimi kwenda kanisani na kutoa sadaka na kumomba Mungu labda saa moja saa mbili basi kwamba nimemaliza. Utauwa ni siri kubwa. Kama nitajizoeza kuwa na bidii sana katika mambo ya utauwa, ndivyo nitakavyomjua Mungu sana sana sana. Timotheo alikuwa ni mchungaji tayari wa kanisa la Efeso. Paulo anamwambia ajizoeze na maisha ya utauwa. Alitaka kumwambia nini? Kwamba hapo ulipo hujafika. Ni kweli wewe ni mchungaji, ni kweli nimekulea katika imani, na imani hii uliifahamu tokea kwa bibi yako. Bibi yako alikuwa nayo, bibi yako Lois alikuwa na imani hii, na mama yako Eunike. Kwa hiyo bila shaka na wewe unayo, ninaamini unayo, maana nimekuja, umekuwa pamoja nami, tunatembea pamoja. Sasa nakutuma Efeso ukafanye kazi ya uchungaji, ukawazuie watu wanaoleta mafundisho ya uongo. Wengine wanawazuia watu wasile nyama, wasile vyakula vya aina fulani fulani. Anasema japo vile hivyo vyakula Mungu alivitakasa kwa neno lake na vinatakaswa pia kwa maombi. Sasa wamekwepo watu wanawatabisha watu waliookoka hapa Efeso au huko Efeso, wanawazuia wasile. Kwa hiyo Timotheo, nenda, lakini ili ufanikiwe jizoeze sana na mambo ya utauwa. Kwa nini alimwambia jizoeze sana na mambo ya utauwa? Sikiliza hapa katika mstari wa 16 waraka wa kwanza wa Timotheo 3:16. Ndio mimi nimeshangaa, anasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Kwa namna gani? Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Yaani ukitaka kujua mambo ya utauwa, siri mojawapo, kama utakubali kujizoeza na mambo ya utauwa, mambo ya kumtafuta Mungu, utakuja kufundishwa, utakuja kuelewa kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu huyu ni Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 5, anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa huyo neno, na ndani ya neno kulikuwepo uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu. Sasa huyu neno aliyefanyika mwili, ukisoma Yohana 1:14, labda nisome hapo Yohana 1:14. Nataka uelewe, anasema siri ya utauwa ni kuu, maana Mungu alidhihirishwa katika mwili. Sikiliza, katika Yohana 1 mstari wa 11 nisome, alafu na wa 12, alafu nitasoma na wa 14. Alikuwako kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika mwili, Yohana anasimulia, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kumbe tunapojizweza na mambo ya utauwa, tutamfahamu huyu Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Siri ya utauwa ni kuu. Anasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa. Haleluya! Leo Yesu anahubiriwa katika mataifa. Hata hivi unavyonisikiliza, ninahubiri habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba anaokoa, anaponya, anasamehe dhambi. Ukikubali kumwamini, atakuokoa, atakufanya kuwa mwana wa Mungu. Utaweza kushinda dhambi ambazo japo naenda kanisani, unaenda kumomba Mungu, hujaweza kuziacha. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Paulo akamwandikia Timotheo ajizoeze na mambo ya utauwa. Kwa nini? Kwa sababu yana siri kubwa. Kwa hiyo niendelee. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, yani Yesu, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika. Hata kuzaliwa kwake, malaika walipeleka taarifa kwa wachungaji, msiogope, maana ninawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kichanga, amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huyu Yesu hata malaika walimwona alipozaliwa, hata malaika walimhudumia alipoenda kule kujaribiwa kule katika mlima kule alipokuwa amefunga siku 40. Alipochukuliwa mlimani jangwani kule akajaribiwa huko siku 40 akiwa amefunga, hali wala hanywi. Biblia nasema akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hii siri ya utauwa maana yake ni siri inayomhusu Kristo. Sasa Paulo anamwambia Timotheo ajizoeze kwenye mambo haya ya utauwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipokuwa ninatafakari neno hili, nikaona nikuletee mifano ya watu wawili waliojizoeza na mambo moja, ni mambo ya utauwa. Mwingine alijizoeza na mambo ya kudanganya, na alipozoelea uongo, mwisho wa siku alitobolewa macho. Nisikilize, Paulo anamwambia Timotheo, nirudie mstari, nimeupenda sana. Paulo anamwambia Timotheo katika waraka huu wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 mstari wa 7 na wa 8, anamwambia bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Nawe ujizoeze kupata utauwa. Kwa nini? Moja, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Sikiliza, ukijizoeza kwa mambo ya mwili, unazoea kula, unazoea hata kusafiri,
unazoea mambo, yani hayo mazoezi ya kila namna unaweza kuyafanya, hata kama ni mazuri, mazoezi ya mwili, hata hayo mazoezi ya wachezaji au wanariadha, mazoezi ya kuhakikisha kwamba hauongezeki uzito sana na kadhalika, kwa saa kidogo. Hayo mazoezi yote unaweza kuyafanya, kwenda kwenye jimu na kadhalika, kupanda milima. Wengine wanakimbia asubuhi, sikukatazi, ni mazoezi mazuri yanayojenga afya ya mwili, unakuwa vizuri. Hata kama una umri wa miaka 60 na miaka 70, bado unaweza ukaonekana kuwa kijana. Bwana Yesu atusaidie kwa kufanya mazoezi. Wengine unakimbia asubuhi au unatembea tu kila siku unatembea. Mimi nimewahi kuona watu ana gari lakini analiacha gari mahala, anatembea labda kilomita 3 anaenda, baadaye anarudi, ndiye anachukua gari lake. Ni mazoezi mazuri ya mwili. Anajizoeza jioni sana, mwingine asubuhi, anafanya vizuri. Lakini kujizoeza kwa mambo hayo ya mwili, Biblia anasema kwa saa kidogo. Lakini utaua, kujizoeza kupata, utaua, kujizoeza kupata. Kumbe utaua haupo, ila ukijizoeza utaupata. Yani itakuwa tabia. Ukijizoeza kuamka asubuhi na mapema, unasifu na kuabudu, unachukua nyimbo za tenzi au za Injili, unaanza kusifu labda saa 1, baadaye unaanza kuomba. Hayo ni mazoezi ya kupata utaua. Unajenga hiyo tabia, inakuwa ni tabia yako. Biblia inasema huko kujizoeza kupata utaua, yani kupata hiyo tabia ya kuamka kila wakati. Ukiacha kuamka unasikia hukumu. Biblia inasema hiyo ni faida kwa mambo yote. Kwa ajili ya afya yako itakuwa ni faida kwako, kwa ajili ya uzima wa milele ujao itakuwa faida kwako. Lakini ukijizoeza kwa mambo ya mwili tu, hayo mambo yataishia hapa, yataishia hapa kwa saa kidogo. Usiku wa leo unajizoeza na mambo yapi? Unajizoeza na mambo yapi? Watu wengine wanajizoeza na mambo ya dhambi. Takupa mfano. Samson alizoea kudanganya. Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu. Hebu nisikilize wewe mtakatifu naye nisikiliza sasa. Kuna dhambi umezizoelea, unaona kama sio dhambi, lakini nataka nikwambie hayo mazoea ya dhambi unazofikiri ni dhambi ndogo, nataka nikwambie zitakuangamiza. Mwandishi wa kitabu cha wimbo ulio bora anasema, nikamatieni hao mbweha wadogo wanaoharibu zabibu, kwa maana zabibu zetu zinachanua. Hayo mambo madogo ulioyazoelea, mara unachelewa kanisani, mara ibada za nyumbani usiku ufanyi, mnakula mnaenda kulala tu, hampati hata dakika 40 au saa 1 kufanya ibada. Haya mambo unayoyazoea hayo ni mambo mabaya, yatakupeleka pabaya. Samson alizoelea kudanganya. Nisikilize, katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 16, naomba nikusomee. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16, naomba nikusomee haraka. Waamuzi sura ya 16. Samson alizoelea kudanganya. Wewe nikusomee mstari, nianzie 4. Ikawa baada ya hayo, 16 mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki,
Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Mstari wa 6. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Nisikilize. Samson anabembelezwa na mtu ambaye anafikiri ni mpenzi wake, lakini kumbe sio mpenzi wake, ni muuaji. Inawezekana umempenda yule baba, umempenda yule binti, nataka nikuambie atakuua. Tumekusikia shuhuda huko nyuma, sio shuhuda nzuri. Baba moja akampenda binti, baba moja na pesa zake akampenda binti, kaanza kumbembeleza binti, akaingia kwenye mstari, wakaamka naye katika dhambi. Walipokuwa wameamka katika dhambi kwa nyumba za wageni, asubuhi akampa bahasha imenona. Binti akafurahi. Alipoondoka akaenda kufungua bahasha, akakuta hela nyingi. Anamwambia, chukua hizo fedha 1 zikusaidie chakula kwa sasa hivi, lakini pia usisahau kujinunulia sanda na jeneza, maana mimi mwenzako nimeathirika. Mimi mwenzako nimeathirika. Alimbembeleza, alimtaka binti, akakubali. Mwisho wake akaishia hivyo. Na hapa Samson anabembelezwa na Delila. Nataka kukuambia Samson alizoelea uongo. Alizoelea uongo. Na kwa kusema uongo mara 3. Mara ya kwanza hapa mstari wa 6 anasema, Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Niambie siri. Kwa nini unampenda Mungu? Kwa nini mwenzetu hukosi ibada? Kwa nini mwenzetu uwe nazo usiwe nazo unafurahi? Watu wanakubembeleza, wanakuuliza. Lakini hao wanaokuuliza lazima ujiulize, ananiuliza kwa nia njema kweli? Anataka aokoke? Au anataka kunitesa? Au ana mambo yake? Kwa hiyo huyu binti Delila akambembeleza Samson. Samson akaanza kudanganya. Mstari wa 7. Samson akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani, unaona, wakimotea. Basi akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba mbichi, kazikata. Biblia inasema akazikata zile kamba mbichi na wale watu hawakutokea. Haya, mstari wa 9 wa 10. Delila akamwambia Samson, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali uniambie waweza kufungwa kwa kitu gani? Samson akazoelea uongo. Usiku wa leo usizoelee dhambi. Naomba tubu dhambi na kuziacha. Ukizoelea utakufa. Jizoeze kupata utaua. Yaani kupata tabia ya kuitwa mcha Mungu wa kweli. Sikiliza, mstari wa 10. Delila akamwambia Samson, tazama nidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine.
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samson. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Unaona? 13. Delila akamwambia Samson, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Unaona? Mara ya kwanza ukinifunga kwa kamba 7 bichi, akadanganya. Mara ya pili kwa kamba ambayo haijatumika bado, akafungwa, akatishiwa, akatoka. Jamaa akazoelea kudanganya. Mara ya tatu anamwambia, sasa ukitaka kuniweza, hizi nywele zangu hizi funga mabundabunda 7, yafunge kwenye mtande wa nguo. Mama yule akazichukua akazifunga kwenye msumari. Samson alipotishiwa, huyo akatoka. Mara ya tatu, sikilizi, alizoelea kudanganya. Hata Waswahili wanasema njia ya Mungu ni fupi. Kale kamama kalikuwa na akili zake za kipepo. Akambana Samsoni sawa sawa. Akamwambia, mara hizi zote 3 umenidanganya. Utasemaje unanipenda? Mara 3 hizi umenidanganya. Utasemaje unanipenda? Nataka niseme nini? Samson alizoelea uongo, na huo uongo ulimpeleka pabaya. Usiku wa leo fanya kitu cha tofauti. Paulo anamwambia Timotheo, jizoeze kupata utauwa, kwa sababu kwanza utauwa siri yake ni kuu. Utajifunza namna gani Mungu alidhihirishwa katika mwili, namna gani huyu Mungu amehubiriwa kwa mataifa. Yesu, jina la Yesu lina uweza gani? Lina nguvu gani? Lina mamlaka gani? Kwa nini makabila yote, mataifa yote, watu wa namna zote, wafalme, wasomi, wasiosoma, matajiri na maskini, wote wanamwinamia Yesu? Kuna siri gani? Ukijizoeza kupata utauwa, maana yake ukijizoeza kwa mcha Mungu wa kweli, Mungu atakwambia utauwa wako bado. Unapaswa jazwa Roho Mtakatifu, na utakapojazwa Roho Mtakatifu atakwambia bado, kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu, chukua injili yangu. Mungu atakwambia nimesema katika neno langu, atakwambia, kwa sababu umejizoeza kupata utauwa. Labda siku hiyo umefunga, umepiga magoti chumbani kwako, au labda umeenda kanisani unakoabudu, umepiga magoti, labda ni saa 6 usiku. Umepiga magoti unaomba, Mungu nisaidie, nifanyeje? Kama mtoto wako nikutumikieje? Utashangaa kuambia soma Matendo ya Mitume 1:8. Soma Matendo ya Mitume 1:8. Utakaposoma, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho nchi. Utakaposoma hivi, tayari utagundua kumbe mimi nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu. Mungu anataka niwe shahidi wake. Shahidi ni mtu wa namna gani? Utajiuliza, shahidi ni mtu wa namna gani? Utasikia Roho Mtakatifu akwambia shahidi ni mtu yule ambaye anasema habari za uhakika juu ya kile alichokiona. Na mimi ni shahidi wa nani? Ni shahidi wa Kristo. Kwa vipi ameniponya? Kwa vipi ameniokoa? Nilikuwa mlevi, nilikuwa kahaba, nilikuwa mchawi. Utaamka, utaanza kushuhudia. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, jizoeze kupata utauwa, kwa sababu siri ya utauwa ni kuu. Utajifunza
Mungu alidhihirishwaje katika mwili? Mungu alijulikanaje na malaika? Mungu alihubiriwaje kwa mataifa yote? Imekuwaje leo Tanzania? Imekuwaje leo niko kijijini nasikia habari za Yesu? Nimewasikia walokole nimewasikia watu Dar es Salaam nilipoenda kwa mjomba wanasema wameokoka. Niliporudi kwetu labda Bukoba au Shinyanga au Mwanza, bado kuna watu nao wanasema wameokoka. Mwanzo nilifikiri watu wanaookoka ni watu hoi hai, lakini nimeona tajiri mmoja Mwanza ameokoka. Nimemsikia huyo mchungaji kwenye Sibuka anasema yeye mwingine anasema alikuwa manager wa benki, mwingine anasema alikuwa mwalimu wa sekondari, mwingine anasema alikuwa bubu, alikuwa kiziwi na kadhalika na kadhalika. Kumbe kuokoka kupo. Kumbe ndio maana nahubiriwa. Utajifunza siri ya kupata utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojenga tabia ya kupata utauwa, yani tabia ya kuomba, ya kusoma neno la Mungu, ya kwenda kanisani, ya kujifungia wakati mwingine siku nzima umeamua kuwa na faragha, sio siku ya ibada, labda ni Jumatatu. Unamwambia mke wako au ndugu yako, leo usinisumbue kwa lolote. Nimeamua kuwa na maombi ya masaa 28 kuanzia leo asubuhi mpaka kesho asubuhi nitarudi saa 2 hapa nyumbani. Naenda kanisani. Ukiwa kanisani kule katika kumwomba Mungu, Bwana atakutokea. Atakwambia mambo makubwa juu ya siri ya utauwa. Maana utauwa ndio njia ya kutupatia uzima wa sasa, mambo ya sasa na mambo yajayo. Kama mtu atakwambia unakosea kujizoeza kupata utauwa, mwambie wewe uniwazii mema. Mpendo wangu, siku wa leo na kuambia utauwa una faida. Utauwa unatuhakikishia kuwa na uzima wa sasa, kuwa na baraka za sasa, kuwa na ulinzi wa sasa, kuwa na utetezi wa sasa. Lakini huu ulinzi au utetezi au uponyaji sio unatoka kwa mtu, unatoka kwa Mungu aliye hai. Ukijizoeza kuwa mtauwa katika maisha haya, taka nikwambie mpendo wangu naye nitazama, utapata hasara. Nimekuambia utauwa una faida kubwa. Unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule ujao. Maana yake utatesa hapa duniani kama mtu wa Mungu na mbinguni utaenda. Lakini mtu ambaye hajizoezi kwa mambo ya utauwa, nataka nimwambie mapema, ataishia na raha za hapa duniani. Mwisho wa siku ataingia kwenye mateso. Ya nini? Ya nini kujizoeza na mambo ya dunia? Ya nini kujizoeza na mambo ya dunia? Jizoeze kupata utauwa. Ayubu alipojizoeza kupata utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipojizoeza kupata utauwa, Mungu alimuinamia. Mungu alimpenda. Ulinzi wa Mungu ulikuwa juu ya nyumba yake yote na vitu vyake vyote. Lakini pia kazi zake Mungu alizibarikia na mali yake iliongezeka. Hata shetani alifahamu. Hiyo ndio faida ya kuwa mtauwa. Mungu atakulinda, Mungu atakubariki, Mungu atakuponya. Lakini zaidi unayo ahadi ya uzima wa milele. Jizoeze kuwa mtauwa. Katika somo hili tunaona hapa Samson amejizoeza yeye kudanganya. Nimemchukua Samson kuwa fundisho kwetu tuliookoka. Na hata wewe nisikiza ambaye hujaokoka, kudanganya kutakupeleka pabaya. Kutakufanya ufe. Unamdanganya mmeo, unaenda kwa kaka yako, kumbe mwenzetu umechepuka na mtu, nasema nina kaka Dodoma. Kumbe umeenda kwa mpenzi wako wa zamani. Huko utapata shida. Naweza ukapata ajali njiani ukafa.
Watu wakasema jamani, mtambue kuna huyu ameacha kitambulisho chake anaitwa fulani. Nani anamfahamu? Mimi anashangaa kwenye chombo cha habari, anaangalia TV, anashangaa. Mbona ni mke wangu? Hainiambia anaenda kwa kaka yake Nzega. Kumbe alikuwa anaenda Dodoma. Maana ajali imetokea labda Singida kule mbele. Wakati mwingine mtu unamwaga mkeo, narudi ofisini, kumbe unaenda kwenye mchepuko. Huko unakatwa panga na mume wa huyo mke uliyemfuata. Watu wanashangaa, wanaambiwa fulani amekufa. Vipi? Amefumaniwa, akapigwa panga. Usijizoeze kwa mambo mabaya, jizoeze kupata utaua. Samson akamwambia Delila kwamba ukinifunga kwa kamba 7 mbichi utaniweza. Ikashindikana. Ukinifunga kwa kamba isiyotumika utaniweza. Ikashindikana. Ukinifunga hizi nywele zangu ukazifunga kwenye ukuta, yaani sitakuwa na nguvu. Ikashindikana. Mwisho wa siku, maana Mungu naye akachukia, sema huyu ananiaibisha, huyu ni mnadhiri wangu tangu kuzaliwa kwake, tangu akiwa tumboni mwa mamaye, lakini anadanganya. Hapana, wacha sasa na mimi nijiweke kando. Mungu, unajua ukiwa unadanganya, kadri unavyoanza kuzoelea mazoea mabaya, ndivyo Mungu anavyokuacha. Kama alikuwa amesimama kama hapa madhabahuni, anaanza kuhama, anaenda kushoto, anasogea, anakuacha kama Biblia ilipo, anasogea, anahama, unabaki peke yako, unaachwa. Kwa hiyo hata Samson, kwa sababu alizoelea uongo, Mungu akamwacha. Wala hakuwa na tahadhari tena kwamba mbona huyu mtu ananiambia unakutwa, kwa hiyo ananitishia nyau kila wakati, kwa hiyo ananiambia Wafilisti wanakuja. Ana maana gani? Hakujua, kwa sababu alikuwa amefichwa kwenye chumba chake cha ndani. Unajua shida ya Samson, alikuwa na mchepuko, alikuwa anaenda kwa nyumba ya huyu mwanamke, na huyu mwanamke akafanya hila, akawa anaficha wanaume ndani wa Kifilisti humu, tena mibaba yenye nguvu, mibaba ambayo alijua kweli Samson akifungwa kwa kamba mbichi 7 atashindwa kufanya chochote, maana walitaka kujilipiza kisasi. Kuna siku moja alikamata mbweha 300 akawafunga pamoja, akawawasha moto, akawacha kwenye mashamba ya Wafilisti, wakawasha moto mashamba ya Wafilisti, wakapata hasara. Kuna siku alichukua taya la punda akapiga watu. Kwa hiyo Wafilisti walikuwa na hasira, yeye hakujua. Sikiliza mpendwa, umewaua maadui wengi wa shetani, mapepo, majini. Wakati mwingine umeharibu hata, yani umeharibu mipango ya wachawi, ya waganga wa kienyeji hapo kijijini kwako, au huko unakoenda kufanya mikutano au semina. Naomba usisahau, dumu katika siri inayokuweka kuwa mzima, kuwa hai. Dumu katika hiyo siri. Hiyo siri ujue wewe na Mungu wako. Kama wewe unaamka usiku unaomba, unaishi maisha matakatifu, hiyo siri ishike, mtu asije akakunyang'anya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Biblia inasema ule mstari wa 15 katika Waamuzi 16 mstari wa 15, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda kwa moyo wako? Wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi 3, wala ukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhikika hata akafa. Manake tayari Samson hana kitu, hata yeye akajiona ni mjinga. Si amempenda yule mwanamke tayari, yani tayari akawezwa. Biblia inasema mstari wa 17, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Sikilize, ukikosa nguvu za Mungu mpendo, utakuwa mtu wa kawaida, utakuwa dhaifu. Dhaifu katika maombi, dhaifu katika kusoma neno la Mungu, dhaifu katika kufanya kazi ya Mungu. Utakuwa kama Waswahili wengine tu. Biblia inasema mstari wa 18, Daudi alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake. Sasa hapa amesema kweli. Akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha mstari wa 20, sikiliza. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi, sikiliza, akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine. Unaona haya mazoea, alizoelea kudanganya. Akasema nitaamka, nitakwenda nje kama siku nyingine, akiwa na mazoea na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Mungu amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Bwana Yesu atusaidie. Samson alizoelea mazoezi mabaya ya kudanganya. Hakujizoeza kupata nguvu za utaua. Mwisho wa siku alitobolewa macho, akasaga ngano. Na mwisho zaidi nataka nikuambie, ukizoelea dhambi mpendwa, utaangamia. Heri Samson alipokuwa gerezani kule anasaga ngano, yeye alifanya toba. Alipojiona amefanya ujinga, akalia mbele za Mungu, huko anasaga ngano. Kaambia Mungu, mara hii tu nisaidie, unisaidie. Mungu naye akawa ni mwingi wa rehema, nywele zake zikaota. Akaenda, wakamwalika, walikuwa na sherehe, wakasema mtuletee Samson tuweze kumkejeli, tuone, tumtukane, maana miaka kadhaa alikuwa anatutesa na huwa watu wetu. Hebu mleteni tumuone. Nywele zake zilikuwa zimeota. Alipoenda kule, akapapasa huku na huku, akaona kuna nguzo. Kusema Mungu, mara hii tu nisaidie, nijilipize kisasi na Wafilisti. Kweli alishika ile mimo ya lile jengo, akawaua wote, na yeye mwenyewe akafa. Alienda mbinguni kwa maumivu makubwa kwa sababu ya mazoea mabaya. Napotaka kumaliza, umezoelea nini katika maisha yako? Yapi ni mazoezi yako? Yesu yeye alikuwa na mazoezi ya kuamka alfajiri na mapema kwenda kuomba. Biblia inasema katika Marko 1:35, mapema alfajiri Yesu alienda mahala pasipokuwa na watu, akaomba huko. Ukisoma Luka 6:12, Yesu alizoelea kufunga na kuomba na kukesha. Alikesha usiku kucha. Na kesho yake akachagua wanafunzi wake. Yesu alijizoeza kumcha Mungu
kwa maombi, kwa kulia, kwa kuomboleza. Alikuwa mwombaji. Yesu alikuwa na mazoea ya kumcha Mungu wake ipasavyo. Wacha nikusomee maandiko machache katika Waebrania. Somea andiko hilo, Waebrania ule mlango wa 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alikuwa na mazoezi haya ya kuomba, ya kulia, ya kuomboleza. Biblia inasema na ingawa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Haya ndio alikuwa mazoezi yake. Na alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano Melkizedeki. Yesu alikuwa na mazoezi. Alikuwa na mazoezi ya kuhubiri. Biblia inasema alizunguka miji na vijiji akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, akifundisha katika masinagogi yao na kuponya wagonjwa. Hayo ndio yalikuwa mazoezi yake. Taka nikwambie na wewe jizoeze. Jizoeze kupata utauwa. Ninapomaliza nataka nikwambie utauwa ndio staili ya maisha, ndio mtindo wa maisha ambao mimi na wewe unayenisikiliza, unayenitazama, yani kama kuna kitu cha maana leo katika maisha haya ni kujizoeza kupata utauwa. Kwa nini? Kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, utauwa ni siri kubwa, hali ya kumcha Mungu, hali ya kumtafuta Mungu. Utakaa ukaimaliza. Kwa lugha nyingine, utauwa utakujalia kumjua Mungu ni Mungu wa namna gani. Mungu huyu ambaye tunasema ni utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, utamjua. Siri ya utauwa ni kuu. Utajifunza Mungu alidhihirishwaje katika mwili, alihubiriwaje kwa mataifa yote na akaaminiwa na watu wote. Utajifunza kwa nini hata Wachina wanaokoka, hata Warusi, hata watu walioko huko bara Asia, Switzerland huko, Greenland na kadhalika. Utajifunza kwa nini na wenyewe wanamtaja Yesu. Huyu Yesu ni mtu wa namna gani, anayeaminiwa na watu wa kabila zote na rangi zote. Ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu atusaidie. Lakini ukizoea kupata utauwa, una faida ya maisha ya sasa na maisha yajayo. Mungu akusaidie. Mungu akupe kujizoeza. Jizoeze kuamka usiku wa manane kama kina Paulo na Sila walivyofanya kwenye Matendo 16:24 mpaka 25. Waliamka wakaanza kusifu na kumomba Mungu. Gereza likatikisika, vifungo vikafunguka. Unapojizoeza kupata utauwa kwa njia ya kusifu na kuabudu, vifungo vya maisha yako vinaondoka. Vifungo katika maisha yako, vifungo katika biashara, vifungo kwa watoto, vifungo kwenye ndoa vinafunguka. Jizoeze. Samson mwenyewe huyu, ungesoma Waamuzi 16:3. Wakati akiwa mzima, usiku wa manane aliamka. Wakati wa Filisti wamemvizia, aliamka akang'oa malango ya mji akatoka. Mungu akusaidie. Jizoeze kupata utauwa. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watu walionisikiliza na kunitazama. Mafundisho haya yakalete faida kwao. Wajalie kujizoeza kupata utauwa na si vinginevyo, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Usiku mwema.
Sibuka TV.